jinsi maulamaa wanavyoilinda dini hii ya Allah na kulinda watu wasipotezwe, kuwalinda watu wa Islamu wasipotezwe na hao watu wa bid'a, kusikiliza, kuwasikiliza, kusoma rasaili zao. Lakini bahati mbaya sisi tunaotahadharishwa hatui na tahadhari hiyo. Utaona mtu katika simu zake ana clip za watu wa bid'a wengi na kuzirusha tena. Msikilize huyo bwana, msikilize huyo, msikilize nani? Mbona wazisambaza clip za watu wa bid'a? Wewe una madhambi na wewe unachangia katika kuenea bid'a na kuenea upotevu kwa umma. Wewe unaozirusha clip za watu wa bid'a, wewe unatakiwa uzifute, tena wazisambaza. Kwa ndugu zangu, tumetahadharishwa na maulama na hawa watu wa bid'a, kutokana nao, kutowasikiliza, kutosoma vitabu vyao, ndio dini. Tunatahadharishwa kutokana na sisi imani zetu ni dhaifu. Wewe ukimsikiliza mtu wa bid'a mwanzo mpaka mwisho unasikiliza klipi yake dakika 15, 20, dakika 30. Ukiondoka pale tayari una shubha nyingi alizozitoa yule mtu wa bid'a. Tayari shubha ziko katika akili yako, ni vigumu kutoka shubha hizo. Si kwamba tutahadharishwa kwa ushabiki, hapana, si ushabiki, ndio dini. Alqulubu dhaifa washubahu khatafa, kama wanasema maulama. Nyoyo zetu ni dhaifu na zile shubha zinapora nyoyo. Kwa unaweza ukaingia ukapata shubha moja katika kwa mtu wa bid'a ikawa haiwezi kuondoka wewe. Kile unavyofanywa haiondoki shubha hiyo ya kibid'a. Tayari amesha kupoteza mtu wa bid'a huyo. Kwa haifai kusikiliza, haifai kukaa nao, haifai kusoma risala zao wala vitabu vyao hawa watu wa bid'a.